Wahudumu wa afya kwa sasa wamekongamana katika bustani ya Uhuru Park hapa Nairobi kwa maombi ya kuwakumbuka wenzao waliofariki kutokana na corona. Tuna mwandishi wetu Kazo Gunga anaungana nasi kutoka bustani ya Uhuru Park. Na babu tu kama ulivyosema, tupo katika bustani hii ya Uhuru Park ambapo tayari zoezi ama misa ya kuwaomboleza wale wauguzi na madaktari na maafisa wa kliniki ambao wamefariki katika vita dhidi ya COVID-19. Leo ikiwa ni siku ya pili ambapo mgomo wao ulianza hapo jana, na tayari tuliona maafa ambayo yalikuwa yanashuhudiwa na baadhi ya Wakenya kote nchini, hapa Nairobi na kaunti zingine tofauti, ambapo Wakenya walifika kutafuta huduma za afya lakini walishindwa kuzipata kwa sababu wauguzi, maafisa wa kliniki na wahudumu wengine wa afya walikuwa tayari wameanzisha mgomo wao. Hii ni licha ya kwamba madaktari walisitisha mgomo wao kwa siku 14 ili kuwapatia madaktari wakati wa kuweza kujadili na kuona ni vipi wataweza kutatua hoja zao ambazo walizonazo. Lakini leo hapa katika bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi naungana naye bwana Peterson Washira ambaye ni mwenyekiti wa chama cha maafisa wa kliniki, aweze kutueleza leo zoezi hili lina nini na pengine wanakusudi gani kuona kwamba Wakenya hawataumia wakati huu wa corona. Bwana, asante sana. Kama ulivyosema, mimi ni Peterson Washira, mimi ni mwenyekiti wa chama cha utetezi cha maafisa tabibu. Leo tuko hapa kuweza kuomboleza na kuweza kuwaombea wale ambao ni heroes na heroines wetu ambao wameweza kuaga kutokana na hili janga, na pia kuwaombea wengine ambao tumebakia, Mungu aweze akatusaidia, na pia kuwaombea viongozi waweze kufunguka macho kwa sababu tunaona ni kama mwelekeo wao hauendi vile unavyofaa. Sasa tuangalie kwamba jana mgomo umeanza, leo mko hapa kuomboleza. Tunajua kwamba hali zimekuwa si hali kwenu. Je, ni matakwa gani haya ambao mnasisitiza kwamba serikali waweze kutimiza ndiposa kazi yenu iweze kuendelea katika vita dhidi ya COVID-19? Matakwa yetu mengine ni rahisi sana. Ya kwanza, tunaitisha kukuwe na policy directive ambayo itakuwa inaondoa walio na magonjwa mengine, wajawazito, walio wazee, kwa sababu imeweza kuonekana wao ndio wanakufa sana kutokana na janga hili. Hiyo haihitaji pesa yoyote. Ingine ni kupata zile vifaa kinga. Vifaa kinga zipo, zimefungiwa pale KEMSA. Hakuna pesa inahitaji kuzitoa, zitolewe, ziende kwa hospitali, watu wetu waache kuaga. Tunataka pia ile allowance, ya risk allowance, iweze kuongezewa. Kwa sababu kwa saa hii sisi tunapata 1,300. Kwa hii 1,300 ndio nafaa nijinunulie vifaa kinga. Nafaa nikigonjeka nijilipie hospitali kwa sababu hakuna ile bima ya kutusimamia. Kwa hivyo tunataka ikuwe ikiongezewa. Tunataka pia kukuwe na ile tume ya Health Service Commission ndio kuenda mbele ikuwe ikiangalia. Na ingine ni kwamba maafisa ambao walio kwa kandarasi ambazo ni duni sana, mmoja wao akiwa daktari aliyeweza kufariki jana, wengine hata wajalipwa miezi tano, wakuwe wakilipwa na wakuwe wakiwekwa katika ile terms ya permanent and pensionable. Kwa hivyo hii inamaanisha hoja kama hizi zisiposikilizwa kwa sasa, mgomo utaendelea na Wakenya wataendelea kuteseka ama namna gani? Hatuwezi tukarudi kama hajaweza kutekeleza hayo, kwa sababu hiyo ni kama kuambia wenzetu tumekubali mnaweza endelea kufa, rudini kazini. Hatuwezi kubali. Lazima yatimizwe, ni mambo ambayo serikali inaweza ikatimiza. Shida ni hati ni kukataa, wanakataa. Naam, babu, kama tu ulivyosikia kutoka kwa kiongozi ama mwenyekiti wa maafisa tabibu kwamba hawatarudi kazini lakini wataendelea kuomboleza wenzao na kutetea wale ambao wapo kazini kwa sasa na hali zao za kufanya kazi ni duni.